Mama Samia kaleta fedha za kujenga na milii darasa jipya na choo kipya. Ila tusiwe na wasiwasi, tusitoka kurundikana. Warigani Tanzania, hii ni Goasu TV, sauti ya jamii, katika mwendelezo wa kuzidi kukuletea matukio pamoja na habari mbalimbali. Hizo ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Goasu TV. Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari motomoto kutoka hapa Goasu TV, sauti ya jamii. Leo Ijumaa Novemba 7 mwaka 2025, Goasu TV imeshuhudia ziara ya mkuu wa wilaya ya Musoma, Mheshimiwa Juma Chikoka. Ametembelea miradi ya shule ya msingi inayojengwa na serikali kwa mpango wa Boosti, ambapo shule hizo ni Nyarigamba shule ya msingi yenye madarasa mawili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Katika mwaka wa fedha wa 2025-26, shule ya msingi Nyarigamba A tulipokea fedha shilingi milioni 63 na laki 6, ikiwa milioni 50 ni kwa ajili ya madarasa mawili na milioni 13 na laki 6 ni kwa ajili ya ujenzi wa matundu 6 ya vyoo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wa kike. Fedha hizo zilipokelewa tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatua ya ujenzi tuliofikia hadi sasa ni setting ya majengo yote, na tayari tumekwisha tumia kiasi cha shilingi milioni 15,720. Kwa majina mimi naitwa Kurwa Maizo Senga, nalelewa na kituo cha St. Justine. Wageni wetu karibuni sana, tunawashukuru kwa kuja kutujengea madarasa. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Eliza Alikipo David, ni mwalimu wa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Nafundisha katika shule ya msingi Nyarigamba A. Tunaishukuru serikali kwa kuweza kutupatia madarasa ambayo yanatusaidia katika ufundishaji kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum, ambao ilikuwa ni pamoja na vyoo. Shule ya msingi Mshikamano A na B, shule ya awali ya msingi Kwangwa, Kambalage shule ya msingi Songa Mbele, shule ya msingi Nyarusuria. Miradi hiyo yote yenye takriban madarasa 42 imegharimu kiasi cha shilingi milioni 870.0. Hapa afisa elimu msingi Manispaa ya Musoma, Bwana Bakali Aisagini, anaelezea. Hapa tuko kwenye shule ya msingi Nyarigamba A, ambayo ni shule jumuishi yenye watoto wenye mahitaji maalum na watoto ambao wako na afya zao. Lakini tunashukuru sana serikali katika mipango yake imeleta madarasa mawili na vyoo matundu 6 kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Na hapa tuna watoto, jumla watoto zaidi ya 100 wenye mahitaji maalum ambao watatumia madarasa haya mawili. Na tunasema hivyo kwa sababu sehemu nyingi tumepata madarasa ya kawaida, lakini kwa hapa tumepata mahitaji maalum kwa sababu kundi hili mara nyingi linasahaulika. Kwa sasa serikali imelitambua na kulipa uwezo wa kupata madarasa hayo mawili, na tunaamini wazazi watajitokeza kuleta watoto wengi zaidi wenye mahitaji maalum, na isitokee mzazi akamficha mtoto kwa ajili ya kukosa elimu, kwa sababu tayari miundombinu ipo na inaendelea kuwepo. Walikuwa na madarasa ambayo kimsingi wamebanana, sasa hivi wameongezewa uwezo wa madarasa, kwa hiyo tutakuwa na madarasa mengi zaidi. Aidha, mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka anaelezea dhima ya ujenzi wa miradi hiyo na itakamilika lini na namna itakavyopunguza uhaba wa madarasa ndani ya Manispaa ya Musoma. Tumefanya ziara ya kutembelea miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu ya msingi, ambapo katika wilaya yetu ya Musoma, hususan manispaa hii ya Musoma, Mheshimiwa Rais ameleta hapa kwa awamu hii ya takriban milioni 870 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya moja ya Kiara, lakini vile vile na ukarabati pamoja na ujenzi wa madarasa takribani 42 pamoja na matundu ya vyoo. Na hii ni katika lengo mama lile la kuhakikisha kwamba
tunaboresha miundombinu hii ili wanafunzi wa shule za msingi na shule za awali waendelee kusoma katika mazingira rafiki kabisa yanayoendana na kasi na mahitaji ya sasa. Na hii yanakwenda katika shule za awali na shule za msingi zote ambazo zilizokuwa na changamoto kubwa huko nyuma, na wote ni mashuhuda. Awamu iliyopita Mheshimiwa Rais aliweka nguvu nyingi zaidi katika ujenzi wa shule mpya na ukarabati wa shule za sekondari. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais ameona kuna haja na hoja ya kuongeza nguvu katika shule za msingi ambazo nyingi pia zilikuwa zina chakavu na zilikuwa zina changamoto kubwa. Lengo la serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunaboresha madarasa haya na miundombinu ya kiujumla. Lakini nami kama kiongozi wa serikali ya wilaya ni jukumu langu kuhakikisha moja, tunasimamia miradi hii ikamilike kwa wakati, na tumejiwekea target moja tu kwamba shule zinapofunguliwa inapofika mwezi Januari, miundombinu hii na madarasa haya yaanze kutumika bila ya kuwa na wasiwasi na bila ya kuwa na aina yote ya visingizio. Kwa hiyo nimepita huko na nimetoa maelekezo ya kwamba mainjinia pamoja na wasimamizi wote lazima wawepo site muda wote, na lazima miradi hii ikamilike kwa wakati ambao tuliojiwekea, ambao ni mwezi huu wa 12. Na mimi nitahakikisha kwamba hakuna pesa ya serikali itakayotumika vibaya. Lakini la pili ni lazima inapofika mwezi Januari watoto wote wa shule za msingi na shule za awali wawe katika madarasa haya ambayo ujenzi unaendelea. Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii, na kuzidi kukuletea habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu ya kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado John, chumba cha habari alisimama Dakawa John.